Kimya kizito kilisheheni kasri la waziri Robinson Njeru Githae. Jamaa, ndugu na marafiki wakifika hapa kuomboleza na familia ya Githae. Kisa na maana, ikiwa ni kuaga kwa mwanae Githae Brian Karanga Njeru, aliyeipa dunia mkono wa buriani hapo jana. It was found dead in the house yesterday. And a postmortem will be done to determine the cause of this death. Inasemekana kwamba mfanyikazi katika nyumba ya Githae ndiye aliyegundua kwamba Karanga amefariki alipoenda kumuita kutoka chumbani mwake jana alasiri ili ashiriki mlo wa mchana. He was a student at the University of Nairobi, Jerome campus, taking computer sciences. Kifo chake kimemwacha waziri Githae na wana wawili sasa, wote wakiwa ni wavulana. Marehemu alikuwa kitinda mimba wa Githae. Familia imesisitiza kuwa kwa sasa inajikaza kuungama na pigo la kifo, na hivyo basi maswala yanayohusiana na mazishi yatajadiliwa baadaye. Kifo kinasemekana kuwa mhini mkubwa, hakichagui, hakibagui, na pindi kinapobisha mlango hatuna budi kukipa upenyu. Franklin Masharia, Citizen Nipashe, Nairobi.